Halmashauri za wilaya ya Simanjiro na Longido zinapatikana katika ukanda wa kaskazini mwa Tanzania. Wakazi wa eneo hili ni Maasai ambao shughuli yao kuu ni ufugaji. Maeneo haya ya wilaya za Simanjiro na Longido ni makame na hivyo kupelekea upungufu wa chakula katika jamii ya Maasai. Mnamo mwaka 2015, programu ya Maisha Bora ilianzishwa katika wilaya za Longido na Simanjiro. Lengo mahususi ni kuongeza kipato cha uhakika ili kuboresha lishe na kuboresha upatikanaji wa chakula katika vijiji 15 vya halmashauri za wilaya Simanjiro na Longido. Programu hii inafadhiliwa na mfuko wa serikali ya Ubelgiji wa uhakika wa chakula. Wadau wakuu wa programu hii hapa Tanzania ni ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, ofisi ya mkoa wa Arusha na Manyara na halmashauri za wilaya Simanjiro na Longido. Ili kufanikisha lengo mahususi la kuboresha lishe na kuboresha upatikanaji wa chakula, programu ya Maisha Bora ilianzisha vipengele vitano ambavyo ni kipengele cha mifugo kinachotekelezwa na shirika la VSF la Ubelgiji, Haifa International na UCRT. Kipengele cha maji kinachotekelezwa na IDP, Oikos East Africa na LCDO. Kipengele cha lishe kinatekelezwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP pamoja na Child Reach Tanzania. Kipengele cha biashara kinatekelezwa na TRIES, PWC, Mwedo, LCDO, Mviwata, TCCIA Arusha na TCCIA Manyara. Kipengele cha uratibu kinatekelezwa na Enabel. Makala hii inaangazia kipengele cha lishe. Tunashukuru serikali ya Tanzania kusaidiana na Maisha Bora tuletea mradi wa lishe. Mradi wa lishe imesaidia jamii yetu kwa upande mkubwa, kwani umekuwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa kuwa na mboga mboga. Kipengele chetu cha lishe ndani ya mradi huu wa Maisha Bora sasa kimetimiza miaka 4 tangia tumeanza, na tumeshaanza kuona mafanikio katika nyanja mbalimbali. Tuna mafanikio ambayo tumeshaanza kuyaona kuanzia kwenye ngazi za jamii, tuna mafanikio ambayo tumeshaanza kuyaona mashuleni na hata basi kwenye halmashauri ambazo tumekuwa tukifanya nazo kazi. Kipengele cha lishe kimekuwa kinahakikisha kaya nyingi zaidi, hususan zile zenye wanawake na watoto, zinaongeza ulaji wa chakula mchanganyiko. Kuna mayai. Leo tumosorile nguku. Nambia lora hali. Tunafuga kuku jamani. Yalo. Vyote hivi ukichagua kila mahali ukatumia kimoja kimoja, tayari unakuwa na chakula chako kinakuwa ni cha mchanganyiko ambacho kinaupa mwili uwe na nini? Uwe na afya nzuri, uwe na afya bora. Letu ya Kimasai kabla ya Maisha Bora kuingia, tulikuwa tuko na lisha ina tatu tu. Unga kwa niaba ya ugali na uji, maziwa na nyama. Basi. Maisha Bora walipokuja kuingia kwenye jamii, tukawa tunabadilisha lishe, tunakula aina zote ya vyakula. Nakula samaki, mayai, kuna vile daga nyama, sukuma wiki, spinach, kuna hoho hapo, maparachichi tunatumia kama matunda, machungwa, maembe. Sasa hivi ukienda kwenye jamii za Kimasai, tunaona jinsi wanavyojitahidi kula vyakula mchanganyiko, na hata vyakula ambavyo kwenye jamii za Kimasai vilikuwa havitumiki. Vitu kama kufuga kuku na kula mayai ni vitu ambavyo kwenye jamii ya Kimasai vilikuwa ni vitu ambavyo havifanyiki, lakini tunaviona vikija, na hiyo ni kutokana na elimu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa. Kuku tunapata mayai na nyama. Mpaka sasa hivi wengi wetu wamejifunza kula mayai na nyama ya kuku. Kazi zilizofanywa na mradi ni pamoja na kufundisha jamii ya Wamasai namna ya kupika chakula cha nyongeza cha watoto. Tukua tunajua mafunzo mbalimbali, lakini mlipokuja kutuelimisha na sisi tukaelimika. Na kwa sasa tunajua kwa
kuwalisha watoto wetu kwa hapa mlo kamili. Tumeona mabadiliko makubwa na jamii kwa ujumla ziki support kwa namna kubwa sana kuhakikisha watoto wanapata vyakula bora, wamama wajawazito na wanaonyonyesha pia wanapata vyakula bora. Mimi nilikuwa mzazi, nilitoka juzi nikiwa mzazi na nilipata lishe bora na mtoto pia alinyonya maziwa ya mama pekee tu. Na sehemu ya pili ni sehemu ya shule ambapo tumeweza kutumia walimu wakiwa kama ni viongozi wa klabu za shule, na zile klabu za shule zikaweza kutumika kama vikundi vya kuelimisha rika katika kuleta mabadiliko ya masuala ya lishe. Uhamasishaji wa mabadiliko ya tabia umefanywa kwa kutumia nyimbo, ngonjera, mashairi pamoja na maigizo mafupi mafupi. Afya bora ni jukumu la mzazi na mtoto, mlo kamili kupata ili kujenga afya. Samaki, nyama, maziwa, tunapata protini. Mradi umeanzisha bustani mashuleni na kufanya kama somo la ziada. Na katika mradi wa Maisha Bora, Chadrichi umetusaidia, tumepata greenhouse au mnavyoiona, tuna mboga. Na hapa tunalima mboga mchanganyiko. Kuna Chinese kama mnavyoiona hapa. Sukuma wiki pamoja na mnafu. Na hizi mboga tunapozilima watoto wanakula, wanachanganyia kwenye chakula, wanachokula chakula cha mchana. Pia shule kama shule tunauza. Hizo mboga mboga tunapouza zile hela zinatusaidia kubadilisha milo. Kwa mfano siku nyingine tunanulia nyama, watoto wanapata mlo wa nyama. Alafu pia hizo mboga tunachanganya kwenye chakula. Tunakula mara mbili kwa wiki mboga. Na hizo mboga hupatia shule fedha. Fedha hizo tunatumia kumlea nyama, hivyo tunapata afya bora. Mashuleni kumekuwa na uitikio, walimu na wanafunzi wanaongea habari za lishe. Shule mbalimbali zimekuwa zikilima mboga za majani na matunda na kuzitumia. Kama si watoto wa Kimasai zamani hatukuja kula mboga, mboga hizi ni kama bamia, hoho na nyanya chungu. Sasa hivi kwa uwezo wetu tunakuja kulima bustani yetu ya Maisha Bora, tukaja kula mboga. Na sasa tunasi tunajitahidi kwenda kufundisha huko nyumbani tujue kulima mboga hizo. Pia tumeweza kufanya kazi kwenye jamii ya kuanzisha bustani ndogo ndogo za majumbani, hata na bustani za jamii, ile community demonstration gardens, ambapo tunaanzisha kituo maalumu au shamba dogo maalumu ambalo wanajamii wote wanaweza kwenda kujifunza pale na kuamua kwamba sasa mimi ninakubali kwenda kuanzisha bustani ndogo nyumbani. Kienda kwenye jamii za Kimasai unaona watu wakilima bustani mbalimbali ili kupata mboga za majani. Hivi ni vitu ambavyo miaka michache hapo nyuma kabla ya kuanza kwa mradi wetu wa Maisha Bora vilikuwa havifanyiki kabisa. Bustani hii ilikuwa melima kusaidia mimi kwa maisha yangu. Yaani ni kutoa mboga au papai au mpapai au mwogo, anasaidia kupeleka watoto hata shule, kununua daftari au kalamu. Kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya, kipengele cha lishe kimeweza kupeleka huduma ya kliniki ya mkoba katika jamii za Wamaasai. Kliniki ya mkoba imemhusisha mtaalamu kutoka halmashauri kama ni nesi au afisa chanjo, ambaye hutembea na ule mkoba ukiwa una dawa pamoja na mahitaji yale ya msingi ambayo ni ya afya yanayohitajika eneo ambalo hakuna hospitali karibu. Programu ya Maisha Bora kupitia kipengele cha lishe imeweza kupima hali ya lishe kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5, wakina mama wajawazito pamoja na wakina mama wanaonyonyesha. Shughuli hii ya kupima hali ya lishe katika maeneo ya jamii ina sehemu ya kazi ndani yake ya kupima kiwango cha damu. Na hiki kiwango cha damu kimetusaidia sana kwa sababu tumeibua matatizo makubwa ambayo yako kwenye jamii ya Kimasai. Tunapata wamama ambao ni wajawazito na damu pungufu sana, tunapata watoto ambao ni wadogo chini ya umri wa miaka 5 wana damu mpaka gramu 2 kwa desilita. Programu ya Maisha Bora kupitia kipengele cha lishe imehamasisha jamii kutumia maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo maji yanaacho kwanza paka yanachemka kabisa kama yale tunayopikia ugali au chai,
na baada ya hapo sasa unayatoa, unayaacha yanapoa. Naraole nangalake na are niye na chukul mirogoroko na lenga ngalake na na niye la jo era do vijududu na ara ni toru ni raji banirumu yangara itulia inde bana ara do na kisha poa sasa kuyaweka kwenye chombo maalum ambacho umetenga kwa ajili ya kuhifadhia maji ya kunywa. Pia kipengele cha lishe kimehamasisha jamii kutibu na kukinga magonjwa ya kuhara. Na mafunzo tuliyopata kuhusu watoto, akitoa kinyesi unakinyanyua hicho kinyesi chake unakipeleka chooni. Baada ya kurudi chooni unanawa mkono na sabuni. Baada kumaliza kunawa mkono unakuja kumwandalia mtoto chakula. Mradi pia Maisha Bora umetusaidia kuletea vibuyu chirizi ambavyo ni kwa ajili ya watoto kunawia mikono. Tunaweka sabuni, tunamuelimisha mtoto baada ya kutoka uani anatakiwa anawe mikono. Kabla ya kula anatakiwa anawe mikono. Tumekieka eneo la chakula anakolia na eneo la chooni ambapo wanapoenda. Mradi umefanya maonyesho ya jinsi ya kutengeneza kibuyu chirizi kwa njia rahisi ili jamii iweze kunawa mikono na kulinda afya yao. Tunaona mwamko mkubwa sana kwenye jamii za Kimasai kwenye kunawa mikono na kuhakikisha kwamba hawapati magonjwa ya kuharisha na magonjwa mbalimbali ya matumbo. Utumiaji wa vyoo pia tunaona kwenye jamii za Kimasai sasa wakijenga na kujitahidi kutumia vyoo, na hivi ni vitu vyote ambavyo tumekuwa kwa kiwango kikubwa sana tukisisitiza kwamba vinatakiwa vifanyike kwenye jamii. Mazingira yawe masafi, maji pia chooni yawepo, mikono safisha kuwa msafi, afya bora. Mradi umewezesha jamii ya Masai kupata elimu ya msingi ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mila kwamba tumeshaweka mikakati. Mikakati maana yake kwamba kwenye mikutano mkuu wa kila kijiji, maana sisi viongozi wa mila hatuna mipaka, tunakwenda sasa kukutana na jamii ya sehemu husika kwa ajili ya kuelimisha, kutoa elimu janga la ukimwi, kwa maana kupata VVU na kusema kwamba basi sisi tubadilike katika sisi wa Masai katika desturi yetu, uwe kwamba tuna mila na desturi ambayo kwamba sisi tunasema kwamba tutarisiana tuseme kwamba nyumba kama rika, au kwamba tunakuwa na kitu ambayo kwamba tunasema kwamba vijana watakwenda kutana mahali. Tumeshatoa elimu ya kutosha, sasa hivi hakuna hiyo. Nimefunja soto. Soto ni mahali ambayo wa vijana yanaenda kuimbia na wasichana. Kwa hiyo hilo ni kitu wa balaa ambayo mtu yeyote, vijana yeyote ambaye anakaa kwenye ile soto yanalala na mtoto yeyote ambaye anatendana pale. Programu ya Maisha Bora kupitia kipengele cha lishe imefanya kazi kwa ukaribu sana na maafisa lishe wa wilaya. Pia imewezesha kuwepo kwa watoa huduma wa lishe ngazi ya vitongoji, na sasa wanaendelea kutekeleza shughuli za lishe kama upimaji wa hali ya lishe na utoaji wa elimu ya lishe. Na hili tumelifanya ili kuhakikisha kwamba shughuli zetu za Maisha Bora au shughuli zetu za kipengele cha lishe zinaendelea hata pale mradi utakapokuwa umefika mwishoni. Kazi yangu kubwa ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya lishe kwa ujumla, sana sana ikiwalenga watoto walioko chini wa umri wa miaka 5 na pia na wale wa rika zingine, hasa wanafunzi wa shule za msingi. Na pia tunafuatilia na kutoa elimu kwa wajawazito pamoja na kina mama wanaonyonyesha. Hii ndio kazi tunaifanya katika jamii pamoja na kuripotisha, kutoa ripoti katika ngazi ya kijiji na pia katika ngazi ya zahanati au kituo cha afya. Serikali ya Tanzania imeshiriki kikamilifu katika kufanikisha mradi huu. Na serikali haiko nyuma, inahakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya programu ya lishe iweze kufanyika. Kuna maafisa lishe kwenye kila kituo cha afya au kwenye hospitali za wilaya. Hapa kwenye kituo cha afya tunaafisa lishe wa wilaya ambaye anahakikisha kwamba ile lishe, viwango vya lishe vinavyotakiwa au vinavyoelekezwa na serikali vinafikiwa katika mpango huu wa lishe,
na vile vile kuhakikisha kwamba naye anatoa elimu na anasimamia na anatoa ushirikiano wale ya juu kwa wadau hao wenzetu wa Maisha Bora ili kuhakikisha programu hii au component hii ya lishe inafanikiwa. Sasa jamii ya Kimasai inaelewa kuhusu kula chakula mchanganyiko. Wanatumia maji safi na salama ya kunywa. Wanaweza kujikinga na magonjwa ya kuhara ipasavyo na pia wanaelewa juu ya njia sahihi za kuzuia maambukizi ya ukimwi. Karibu, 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 bogi, ojare, njare.